Affairs and International Trade, Monica Juma, yesterday held her Thanksgiving prayers at the Good Shepherd Catholic Church in Mwingi Town. Joined by Catholic Archbishop for the Diocese of Nyeri, Anthony Muheria, the CS promised to carry on President Uhuru Kenyatta's agenda of spurring development and promoting unity in the country. Bishop Muheria asked or used the service to call for peace during prayers for the country. We don't want to preach to about your labor or a campaign yet to full patanisho. Natina patanisho ni kusema huruma, msamaha, kuishi kwa amani tukiwa pamoja, peaceful coexistence. Natina kuwa na nchi iliyoungana wima, national integration. Kwa la kwanza sio fikiria ni kurudi nyumbani kumshukuru Mungu nikiwa nyumbani. Ndio sababu nimefika hapa na nimefika na marafiki zangu, nimefika na watenda kazi wa serikali ili waje nami tushukuru pamoja na jamii yangu. Ndio maana nimefika hapa.